Best lady, ukae hapo karibu. Plenty came from my life, now you I chose. I don't even wonder if you everything I bruise. If I do you wrong, my baby, boo, I'm sorry. You say I get too many girls, that's understood. But now you did my mind, I swear, say now you did my mind. I swear, I know the lie, I dream about you all the time. Cause girl, you blew my mind, and I know 59. But girl, you do me bad, yeah. Oh, yeah. Aha, in your love is all I do for the living. I tempted to touch your foreign booty. If I kill him all, I am your home and our city, Jamal. Full enough of bad. Oh, baby, this love is real. Tupatie moves 1, 2, 3, 20 nalo 20 ndiyo sasa. Via tu chini wewe twende. Maisha mafupi ni simple. We yani mimi tesekero. Wewe ni tesekero. Niunge na miupoze kwa chika we. Tunakwenda pamoja namna hiyo. Kupenda bora ni mpende mama yangu. Kama kupendwa mimi nitajipenda peke yangu. Oh, tunasema ni kilichoponza fala. Hey bwana, kura chama ni tutapata shita sasa. Tunaweza wapokea jamani.
tunaweza wapokea tukacheza na wao, tunaweza wapokea tukacheza na wao, tunaweza wapokea tukacheza na wao. Tafadhali tunaweza simama tukawapokea sote. We can all stand and welcome them to the tent. I want them to dance here. Twende, tunaweza simama tukawapokea sote. Tukuje jamani, tukuje, tukuje sote. Tukuje sote tuwapokee. Ay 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 ay. Wewe ti, twende, twende. Ay, aya, twende. Tikishe kwa mapeka po. Ah oh. Ah oh. Ah oh. Aho, aho, twende, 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 aya, twende, twende, aho, aya, aho, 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 just come, dance with the heart, dance with the heart, DJ, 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 DJ. Aya, twende. Aya, let's go. Tutengeneze mduara, tutengeneze mduara, tutengeneze mduara, tutengeneze mduara. Tutengeneze mduara pamoja, tuache marusi katikati peke yao. Let's go this round. Let's make a round. Tukuje pamoja hivi. Mduara sote. Mduara sote, mduara sote. No. Just remain in the center. No, I need you in the center. Twende. Muonyeshe yako tu mambo ya kure kwetu na mapeka. Si tukizunguke yako tu. Twende. Twende, sema. Can you do like this? Hii mabega imezoea baridi. Alafu namna hii. Yanza we chunge mama we line na daba na bapo. Naruka kidogo. Aina mwana inyanya mwana mabele mwana indu. Natafuta njaa. Yanzo mudara mukata mudara mupango mudara mubwama. Nasema simu. Tumisa kubesimu. Kila moja hapo. Aya kiuno namna ina wewe. Twende na viuno wewe. Yes, mama wabana. Asiamke wanje. Ole huo. Yes. Kurumuramu. Aya pigia mwenza kwa ifa hivi. Nacheza namna ina kila moja. Mwana liya murende yao. Mwana muyai muramu uwa ura. High five pamoja. Na una dance. Kama vile cheza by shoe. Kama vile cheza by shoe. Ay, wewe. Aya. Aya. Tunacheza sasa tukiingia ndani. Tukiingia ndani tutengeneze njia. Tutengeneze njia. Mwezi anguka nayo, wale Gen Z waanguke nayo. Hey. Aya. Aya, are you ready? Are you ready? Are you ready? Say we are ready. Ikibamba sana wapi duru wewe. Aya, twende.
Hapa uanguke kwa tuna mpaka chamani, unaanguka noto mpaka chamani, sili sawa. Anguke na masanguke nayo, anguke na masanguke nayo, tuendelee ama tusiendelee? Ikibamba sana wapi ndolo wewe? Aya DJ, tuonyeshe kwa sasa tuanguke nayo. Aya you feel you can dance, eh? Anguka nayo kijamani, Mr. James. Anguka nayo kijamani. Na umemwambia aende ama acheze, sio atielewe. No. Okay. Repeat those words again. I need to write them down. Utaelewa ndugu yangu. I speak German. Hoshi. Najua nataka maombi ya kuongea na ndimi kanisani. Okay. Now, just come here Mr. James. Msaidie mpush pamoja. Aya, DJ achilia. Twende nalo sasa. Anguka toko single for now. Ikibamba sana wapi nduru wewe? Yani hiyo ni design ya kuingia shambani na kulima. Yani unaanguka nayo na jembe pamoja na shamba pamoja tu unakwenda tuki No, I think you are good. You can dance now. You can dance. Just try. Shuku iko wapi yule? Achilia. Ane leo. Shika spirit quality. Achana na ad wewe. Nianguka nayo hiyo. Anguka nayo. Bado hajaanguka huyu. Atusonge tu. Akuja akifika hapa. Tunaenda huko kukaa. Sawa. Twende sasa. Let's go. Twende.
sio sisi kucha. Alafu wako huyo anaguka na ATM. Hey, twende sema sukate call ni kwa chomba ya G. Hey, ai ai ei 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 ai ai tunasema sote hey hey ai pande aiya tunaenda sasa tunasema twende 1 2 3 anguka nayo hey anguka nayo akika nayo anguka nayo anguka. Aya, tumuoneshe tukimchukua tukienda. Twende. Anguka nayo. Hey, twende. Anguka nayo. Anguka nayo na ATM ndani ya bank. Tunatoa pesa, anguka nayo. Tukienda shopping, anguka nayo. Now we need to start our program and we'll go straight to the speeches, please. We are going straight to the speeches and as I said earlier, we are starting with Mr. James, and before Mr. James comes, I've seen a message here. Let me read it kwa haraka haraka tu wakati Mr. James anajiprepare. Anasema namna hii: I take this opportunity to congratulate the couple Janet and Gad for the bold step they have taken. We are happy to join together in this lovely wedding today. We are also praying that the Almighty God keep you together in love. Enjoy your day, God and Janet. Yours, Faith Cherotich. Pigie makofi mazuri. Pigie makofi mazuri. Keep the fire burning. Tu majumbe zako zinafika hapa wakati kwa ukizifika tu hapa kwa mpigo ni lazisoma haraka. Mr. James, tafadhali, nataka uanze kwa upande wa bwana harusi and then tunaenda kwa aunt akuje pamoja na brother and uncle wakuje kwa pamoja. Sijui kama unakuja na mziki wanguke nayo au usimame nayo. Eh? Aya, bado anaambiwa unakuja kivipi? DJ, kwani ameenda wapi DJ? Hey, wewe, tutakufutia kwa kazi. Aya, sawa. Wewe nikaongeze Mr. James akuje hapa kizungu. Akuje kizungu. Atafuta tu nyimbo kama yeye, nyimbo kama yeye, sura kama yeye, mwili kama yeye na wallet kama yeye. Mtafutie tu nyimbo nzuri tu. Yeye kuanguka amechoka. Mweke, mweke, mweke bora enjoy. Mimi nimekuna wewe. DJ. Mweke, mweke, mweke bora enjoy. Aruke ruke afike haraka hapa. Aya, tunakwenda nayo. From Germany all the way, all the way. Ladies and gentlemen, let us welcome Mr. James all the way from Germany. Ai, bona ujazi kwenda. Acha tu ni waweke wazi. Mubaki na mashaka. DJ, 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 DJ. Usiondoke hapo kwa fundi, kwa mitambo, tafadhali. Aya. Mr. James amesema kwa sababu ametoka mbali na amekuja kutoka mbali na flight yake ilikuwa ndefu sana na amechoka sana na Kiswahili hajui. Angemeomba kila mmoja asimame. Angamkaribisha yuko mtu kutoka Germany bwana. Alafu akasema ukisimama usikae kama bendera ya Kenya. Bendera ya Kenya ndio inasimamaga mlingoti na inakaa hapo. Anasema ngoma ikiwekwa na wewe move your body. Yaani kwa lugha rahisi ucheze. Bora to enjoy nayo au eh? Ah, anataka nyimbo ya Lingala. Eh. Hey. Aya, mpatie James nyimbo nzuri. I'm still waiting for more messages. Anataka Lingala. Eh? Efrakata ama gani? Eh?
ama extra muzika ama falipupa falipupa. Aya, mtapatie aseme kitu kutoka Germany. Pia watu wa Germany wamemtuma, yuko na ujumbe, amepatiwa bahasha. DJ tunangojea hii bahasha jamani sije ikamelt. All the way from Germany. Aya, siwacheko tuka nyimbo kaendeko tu mzuri. Ukisikia kwamba tumbo yako bado haijafika gauge, usione haya. Haribu jina, jenga mwili. Ama vipi? Yesu mwami wa ole, ole wa kuchenja hako. Unakatika, kila mtu asimame jamani. Wow, wanaharusi. Tuna, mabega, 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 mabega. Urogo, urogo. DJ, asante. Ingamo yote. Asante. Kaeni. Nikuwa ta kuchangamsha kidogo, ni harusi jamani. Hii si matanga ama mkutano wa maandamano. Nilifika usiku leo na Frank. Sijui unajua ndege, nikafundishwa Kiswahili kama wanawa nikashika. But anyways, my name is James Mlawasi. I've been asked to speak on behalf of GERD as a brother or family. I'll briefly go into why I've been picked and maybe why I am now calling my brother. Kwa hii familia ambayo my in-law Shaolin ametoka, nitawapatia brief ndo muelewe. Hii sura isiwadanganye, mimi Mkenya mtaita Jerumani by virtue that my parents probably walienda huko. But mimi ni mtoto wa Robai Kaveta Crispo, or son-in-law. Na niko na mke wangu hapa, aitwa Lois Kalea Mlawasi. Tutasimama watu wamuone, ndio wajue niko na test. Hii niitwa Germany. Niitwa Germany yenyewe, inaitwa Maragoli Finest. Urogo, mkane tu, no. Hiyo kitu nilitoa huko kwa mama moja anaitwa Robai Kaveta Crispo na mzee Crispo. Mama ni marehemu, angekuwa kwa hii kundi, yenda angekuwa mama mkubwa hapa. Manake alikuwa anafuata jomba, alafu mama yule anamfuata. So she's the late, but she's my mother-in-law. So hence why I'm telling you, God is now my brother because I believe kwa family I'm probably the son-in-law. So I'm privileged to have God as a brother-in-law to the family. Hence that's why I'm on his side now. Kwa Kiswahili tunasema ni mwanyumba wangu. So God, on behalf of God, I would like to say thank you for everyone who made their time to come today. It's not easy to find time during the weekdays. People are busy, they're at work. We have mandamanos going on and several things just up and down of life. But because of the respect, union and love that Shaolin and God have given us all, we've managed to spare time just to be with them. I have one belief that if you love someone, you'll make time for them. So basically, it's love for them, that's why we are here. So on behalf of God and everyone who's come to Nasema Sante, thank you so much for coming through. And maybe I can add one or two. Najua mi, I'm not old enough to say I'm experienced in marriage per se, but I've tried. Oh, Maragoli msimuone, nilimjua akiwa miaka 19. Tuna watoto wakubwa sana msituone hivi. So marriage is not easy. This is advice to God and Shaolin. Kuna kitu the pastor said, two things, right? Submission and love.
I'm going to add minds that has probably worked for the last 20 years. You have to be friends. You have to be best of friends. Hakuna marafiki wa dhati ambao wanapendana hata mkakosana vipi, you will still try to make time to go and make amends. Hata mkosane vipi, kuna kitu itakuuma ndani yako and you feel like I need to go make amends with that person. And each and every time you enjoy, it's going to be a memorable time. Yesterday will not be like today, and today will not be tomorrow. Everything is going to be unique and successful in your life. Above all, another that is very important, I don't know if you're doing it, but I believe that you have Shaolin, who's been in a religious background, always put God first. In everything you do, you guys do God first. There's something that Satan has. Whenever he sees there is love around the family, he always tries to attack. So whenever he does that, kindly please go to your knees, the two of you, no matter where you are, in your homestead, at your workplace, pray about each other, pray for one another. Shaolin, if God goes to work, wherever he goes, pray for him. My dear friend, my dear brother, God, always find to pray for Shaolin. And most importantly, pray for your children. It's very important for parents to pray for their children. Every morning, bless your child when they leave. Bless your child when they come back. Make sure you pray for them as they go to sleep. All the only blessings apart from God to your children come from us, the parents. So with that said, without further ado, and probably I wouldn't say waste of time, but just to give them seed time to proceed, I would say thank you very much. We hope and believe that God, you've made family. Kenya will be your family. We shall be your family. Maragol is a family. You'll find time. I'll take you around. I probably know most of the places. I'll take you to Mzee Agri there. They speak both Kalenjin and Maragoli, so speak, but you'll know slowly. I wish you all the best, guys. We love you so much. God, this is home. You feel welcome anytime. Please come. Take care, and you guys, put God first. We wish you all the best. May God bless the wombs of your fruits of your womb and the generations to come. Thank you so much. Thank you, wow, that was good. Mwongezeni makofi mazuri, Mr. James, all the way from Germany to Maragoli, amekuja hapa. Thank you. Aunt, karibu. Thank you so much. Nitaongea Kiswahili. Shauli, you'll be teaching him Kiswahili, sindio? Okay. Yangu ni machache sana. Kwa jina naitwa Mrs. Joyce Ambe, nakaa Nairobi. Kwa hivyo, huyu msichana ambaye amewedi huyu ni my niece. Babake alinifuata mara mbili. Kwa hivyo, ni mtoto wangu. Na kwa leo, nakupatia Mr. God. I'm giving you my daughter today. Go and take care of her. Life is not easy. Yani marriage is not easy. But if you put it, the two of you, keep promise and stay like yani grown up, you will make it in future. Your marriage will be very successful. Kwa hivyo, ukienda German, wambie, wa Kenya ni wazuri, there are so many ladies here. Tell those people who have no women to come and get women here, these beautiful ladies. Where are they? There are so many beautiful ladies here. Tell them, there are ladies in Kenya. Kenya is good. Kenya is the best country in the world. Okay, sitaenda kwa mengi. Nahimiza tu mtoto wangu uende ukaishi na amani na bwanako. Ile tabia ambazo tumekufundisha umeziona kutoka kwetu. At least enda uishi hapo. Mimi nimekaa kwa marriage around 43 years. Na ninajua marriage si rahisi. Ni mlima na mabonde. Lakini we mwenyewe ukichukulia ngumu itakuwa ngumu. Na ukichukulia rahisi na Mungu, utaishi kwa amani. Kwa hivyo, sitaenda kwa mengi, sitawachosha, manake tumekula, tumeshiba, na tunataka kucheza mbele. Mpaka saa 10, ama saa 2 ya asubuhi. Okay. Asante, mpigeni makofi mazuri. Lakini antu umekuwa bias jamani. Watu watu wa Germany waje watafute. Na sisi wavulana tutapata wapi? We need both of them, men to come and even ladies to come. We men from Kenya, we are romantic. Isn't it really? When we are not romantic,
are not romantic. Hata James amesema 20 years jamani, it's not a joke. I think we can produce that. Sani kweli. Yeah, thank you very much, Aunt. We really appreciate that. God and Shaolin, I think I've been told, put God first. God is everything katika maisha. Now, Brother Morris, mpigeni makofi kijana huyu. Yani umepiga luku leo, wana. Anguka nayo. Praise God. Before nionge, siko peke yangu hapa. Na ndugu yangu hapa, aseme moja. Then, my... Praise the Lord. Okay, I don't have much to say. Shaolin. That's how it is. When you love someone, things change. Those are tears of joy. Hey. So I can talk music kidogo. Asante. DJ Polo. Morris, continue talking on that. Mango yangu ni machache, and all have been said. Shauli and God, put God first. Now you are on, and now we are two families from Kenya and from Germany. Now we have come one family. If anything wrong goes there, you call us. Yeah, you too. God bless your marriage. Thank you very much. Thank you. I think there's one thing you have not told Mr. God. We are giving her a beautiful girl, isn't it? Not a punching? Yeah. So I'm Tunze Vile Alivyo. I think she has no spot of being beaten somewhere, isn't it? She's just an amazing girl. Waswahili wanasema mtoto shoo rangi ya jogoo. Mtoto shoo rangi ya jogoo. Yani mtoto kimuona watu wa pesa peke yako. Si ni kweli? So just Mr. God, the way you have the way your name is God, just God her. Yeah, thank you. Now I think we are going for the next session for the cake matron. Oh, samahani. Kuna baba, sikuwa nimepewa katika list, but it's good. Wacha mzee akuje, samahani. Naomba tu radhi dadi. Pole kwa sababu nimefuata list, lakini wewe uko. Sawa, so karibia sana. Good afternoon all of you. Good afternoon once more. Thank you. Before I talk, I think I've got my something here. Madam, come and say something. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni furaha kubwa siku ya leo. Naondosha msichana wangu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Msichana yangu nakwambia hivi. Maisha ni milima na mabonde. Lakini wakati ambapo tunakuachilia, uende ushike nyumba yako na mikono miwili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niko tu na furaha kubwa. Kwa maana nilikuwa natarajia tu hii kitu. Lakini leo naona nimemaliza, nasema ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Na wote ambao wamekuja kutushikilia mkono, tunasema ni asante. Karibu tena. Thank you very much. My daughter Shaolin.
My dear sisters, I'm very much proud of you, Shaolin. I think I'm the happiest man so far. Today, I'm very, very, very happy to observe this occasion. I think you saw my son crying. He's not crying. That is because of joy. I know him very much. Shaolin, what I'll advise you with my son, please, please, my son, can't you see my daughter? Look at her again. Once more, look at her. Is she okay? My daughter, stand up. Stand. I think I've given you my beautiful daughter. Go and take care of her. What I need, take yourself in prayers. Have a good life. Remember me. Maybe one day I'll travel a katato. I've never been to Germany. Maybe one day I'll happen to go there. And I'm proud because of my daughter. Once I told you, I don't talk too much. Mine, have a better life, a better future, all that. My name's Agram Bani. Thank you. Wow. Pigeni makofi, makofi ya dadi, makofi mazuri, muangezeni ya upendo. Thank you. Thank you so much, Dad. So we are going to have cake session. Tafadhali, cake matron. Cake matron. Amjambo wote. Amjambo wote. Are you ready to take a cake? To eat? Yes, you are enjoying now. Have you ever done yours like this one? You see, wamesema wajama ni waje kuchukua nini? Na nyinyi wanaume? Muna wachukua, sawa sawa. So, Bibi Arusi, nimependa kukualika hapa. Utuonyeshe vile utakuwa ukiandalia Mr. God food at your home. Can you please welcome? Okay, welcome. Singizi kanitoroka moyoni mkesha ngoma kwa subira nimengoja penzi hili la thamana. Tangu tulipokutana nafsi zetu kapatana, ndani mbali tumetoka tangu kuchumbiana. Siku yetu imefika, hakuna atayezuia. Ajali. First of all, as Africans or everybody, when you want to eat your food in the house, what do you do? We pray. So we want to see or we want to hear the prayer that Shaolin will be praying for Mr. God. Can you pray for them? Okay, close the eyes and let us pray for the cake. Heavenly Father, we thank you for this wonderful day. As we are going to have a piece of cake, bless it. In Jesus' name I do believe and pray. Amen. Aya hivyo, Shaolin anajua kufanya namna gani? Tuomba. So, Mr. God, that is the prayer for the cake that is before you. We thank you. Now, Nimeshapatikana na yule mume wa mapenzi shaniezi.
Kata, kata. Kata mwanangu kata. Kata usiogope. Aya hivyo amefanya namna gani? Amekata. Na kukata hivyo hisi ugali. Hiyo ni keki sio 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 ugali. Kata keki. Kata keki. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Kata keki sio ugali. Haya, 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 haya. Hiyo ni keki ambayo bi harusi amekata kwa hivi sasa. Kwanza. Na bwana alishe bibi. Niposa iende kwa wageni wapi? Nje. So there, Mr. God is ready to get a what? A cake. Aya, aya, hapo. Hapo, ona, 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 Mr. God is ready. Can you challenge him? Can you challenge him? Oh, hey, can you challenge him? Can you challenge him? Okay, give him now. Give him now. Okay. Okay. Chukua na soda. Escort. Afanye namna gani? Amnyweshe. Okay. That is happy for Shaolin giving her husband. Time now for Mr. God. You heard she say that she went to Germany and for 3 months she never went to the kitchen. It is now Mr. God feeding her, her wife. Okay. Yeah, challenge, challenge. She get Okay, very good. Can you clap hands for Mr. God? Now take you, huh? Okay. This is what you'll do. Wanaume wote atakuja salimia Shaolin. Alafu, yule wako unamzuia. Kama si wako unamwacha anakwenda. Sini sawa? Unanisikia? Si mtu amwambia kimaragoli asikie. Hebu mwambia kimaragoli. Yule utashika kwa mkono ndio bwana yako. Umo gimiri mkono ye msakuru obo. Umesikia? Umesikia hiyo? Aya. Wapi James? James kuja huku. Hata pia unakuwa kwa msururu. Hata unakuwa kwa msururu. Hata unakuwa kwa msururu. Eh. So mwambie bwana ki Germany. Wewe ni mzazi kabisa. Mrs. James, tulia. Don't worry. 20 years. 20 years. Ai. Aya. Sawa. So, nataka. We, kwa nini si wanaume? Si ukuja huku? Si ukuja, chana na cameraman kuja. Now, mami utakuja kusalimiwa. Yule wako unazuia. Yule wako unaachana naye. Sawa. Salimi kiani sawa atakuzuia kama ni wewe anakuzuia
Aya, nimeambiwa James ni mzazi, tafadhali kwa heshima. Kwa heshima, sije tukaongeza mahari. Basi mami amesikia raha uliko ushamaka hivi. Aya, now we are starting. Hebu tupatie nyimbo nzuri, DJ. Si nyimbo tu nzuri, now we are starting. Anyone atakuja kusalimia. Wa kwanza ndio huyo anakuja, ndio huyo anakusalimia. Sema kama ni yeye. Hey, sema kama ni yeye. Mikono na scales, haya. Aya, mwingine ndio huyo anakuja, sasa huyo ndio God. God ndio huyo, God ndio huyo. Anaangalia God, anaangalia mikono, vidole. Huyu mtu ni wakule korokocho, haya ondoka. Aya, amekuja mwingine kumsalimia, ndio huyo. Anasalimia, hata harufu tu. Amejajipange. Aya, anakuja, anasema sasa ndio mimi, na kupeleka Germany. Vidole vinaangaliwa. Huyu ai. Aya, sasa tushamaliza, huyo ndio wa mwisho. Amekuja huyo ndio wa mwisho. Anaangalia hii mikono kama ni ya Germany hapa. Hii mikono ni ya hii ni ya Maragoli. Aya, mwingine anakuja sasa ndio huyu. Mwingine anakuja ndio sasa tumemaliza na we are done. I think DJ tunamaliza hii game. Tunamaliza hii game. Thank you very much for the final person. Ameangalia for the final person and think now we are done. Amesema hapana. Now, I think acha tuanze tu wa kwanza, alafu tumalize. Kama itakuwa ni kumaliza. Tio huyo ajaribu mikono inanuka visa anaangalia. Aya. Kama ni yeye. Mpigeni vigelegele jamani. Yani anaangalia mikono hii. Hii mikono ni ya flight ama ni ya tuktuk? Yani kuna mikono ya boda. Yani ameangalia mkono, akagusa hii mkono. Hii mkono imezoea nduthi. Hii hapana. akagusa ingine, hii ni ya kwenda shamba hii, toa. Akagusa ingine, hii ni ya flight KQ hii. Akazuia hapo visa. mikono ya tuktuk, umeiona? All single ladies, Jimmy utajitayarisha wanaporusha huwa. Alafu tunapiga nyimbo mbili, kila mmoja anaamka anacheza. Tutakuwa tuna wrap the session, alafu pastor atatufungia kwa maombi as we go to Germany, because we are going today Germany, tonight Germany. Watu wa Kiembeni mtatuvumilia leo. Aya, all single ladies, na hakikisha umetoka hapa na namba. Hata mimi namba yangu unaweza chukua. Wengine wako single leo. Ati I'm just single with niko single within some hours. Kama umechukuliwa achia wenzako zare. Aya. Aya, anaenda kurusha huwa, ndiyo hiyo sasa, one. Anaangalia kila moja adake, tujui kama mtaenda Germany ama China, tujui, tuende nalo. One, two, anakuja labda ni wa Uganda huyo. that's wonderful. Aliyechukua huwa, njoo hapa. Band. Kweni tayari. Aliyechukua huwa, njoo hapa. Come here, mami. I need to ask you some questions. Aya, just a minute. Uyu umebebea hapa ama mlikuwa mshabebana tayari? Umembeba hapa. Hebu tuambie unajihisi namna gani?
Sasa hii umechukua ni just verbal ama unamaanisha unataka kubebwa? Anataka kubebwa. Germany, China, Uganda, US. Hey. Hey, all dreams are valid. Oh. All dreams are valid. Eh? Sawa. Unaweza na pia unajua sigalagala. Unajua sigalagala. Unaweza enda kwa sigalagala. Sawa. Now, I need to do this. Banda, are you ready? Jimmy. Uko tayari? Now, nataka tufungue hii ngoma kwa dakika kama 10. Jimmy. I think 10 minutes are enough for us. Sini sawa? Sini sawa? 10 minutes, eh? And then after that, Pastor utatufungia kwa maombi ili tuweze kwenda. Shalin, are we ready? We need to dance just for 10 minutes. So, Mr. and Mrs. Gad, ni mtatufungulia uwanja. Morris, na mrembo wake yuko wapi Morris? Ameenda kutafuta nduthi. So, mutacheza vizuri. Ile vyetu viko wapi? Vyetu vimepotea. Naenda navyo bado. So now my dreams are good, eh? All about the shoes. Yeah. So, up to you. Jimmy. Thank you. Aha. Shirley, the time is yours. Tunaweza kuja all the wasimamizi wote. Wasimamizi tukuja tudance. Akina aunt pia mnakuja. Hata MC pia hana mtu. Unaweza book MC. Siwezi kuendelea. Yote ni majaliwa yangu nilojaliwa. Aya, mkuja kudansi jamani. Nimefika kila natale. Naomba salama. Nina kidonda cha moyo. Jamani unisikie. Bezi lako linanichoma. Mimi nifanyeje? Bado ninaugulika. Yako mapenzi. Nimefika kila letani, naomba salama. Nina kiduda cha moyo, ya madipu nisikie. Meti lako linanichoma, mimi nifanyeje. Bado ninaugulika, ya kwa mapenzi. Twende, aha. Nali ya binali. Johnny mcheze, Johnny mcheze, Johnny mcheze. Umeni pakiduda cha moyo sinabuke. Kwa kweli ni kama kupenda sana. Penzi lako jamani, sina hata usiri. Siamke mcheze, amke ni mcheze. Ayo yako ni matizo. Umenipa kidonda cha moyo sina budi. Kwa kweli ni ene. Mimi nakupenda sana. Penzi lako jamani, sina hata. Si watu wakuje, twende. Aha, aha. Ikibamba sana wapi duru wewe. Inanipa maradhi. Jinsi ninakuwa zawadi kwa wazimu. Ila ninapochukua moyo wangu wenda mbio. Nifanye nini jamani, nipeni tiba. Moyo waniuma, siwezi kupumua. Yote ni majaliwa yangu nilojaliwa. Unapotabasamu nami na banki ya tukuzuba. Penzi lako limeshanitia kiwe. Nimefika kila letani, naomba salama. Nina kidonda cha moyo,
Jamani munisikize, beti lako linanichoma. Mimi nifanyeje, bado ninaugulika kwenye kwa mapenzi. Mefika kilele chani, naomba salama. Nina kidonda cha moyo, jamani munisikize, beti lako linanichoma. Mimi nifanyeje, bado ninaugulika yako mapenzi. Nalia mina wewe, haya yako ni mateso. Umenipa kidonda cha moyo, sina budi kwa kweli niende. Mimi nakupenda sana, penzi lako jamani, sina hata usemi. Nalia mina wewe, haya yako ni mateso. Umenipa kidonda cha moyo, sina budi kwa kweli niende. Mimi nakupenda sana, penzi lako jamani, sina hata usemi. Hapo twende na twende. Cheza, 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 cheza. Ah, yeah. Thank you, DJ. Thank you, thank you. Wapi makofi ya Jimmy jamani? Pigeni makofi Jimmy. Jimmy ohe. Asante sana Jimmy Ngala, kipenzi cha wengi Mombasa kwetu. Mombasa kote yeye anawika, mziki wake mtamu kweli. Now, I need to take this opportunity kumuita mama. Sasa ni saa 11 kasorobo. I think, where is mom? Where is mom? Oh, thank you. Watch out to a vote of thanks. Thank you. Karibu. Testing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nimeokoka. Nampenda Kristo. Yesu ni Bwana. I just want to take this golden opportunity to thank each and every one of you who have left your workplaces, who have left your businesses, who have left the home affairs and mekuja kutusaidia kwa hii siku ya leo ambapo ni katikati ya wiki. I just want to say thank you na mmekaribishwa sana. Yule mwenye ameokota maua atukaribishe harusi siku nyingine. Mbarikiwe. Amen. Pigeni makofi mazuri. Makofi mazuri. Personally, I want to thank everyone for this wonderful day. Indeed, it has been a wonderful day. Sini kweli? I think everybody has enjoyed. Thanks to Mr. and Mrs. Gad for accepting me to be your MC. Thank you, Maurice, Palplas na Habiba. Asante sana, wamenitoa mbali, nimefika hapa. Natumai hamkuboeka. Sini sawa? Yeah. So naitwa MC Luka, unaweza ona kazi zangu katika YouTube, unaandika MC Luka Kenya, unaniona. Pia Facebook MC Luka, Instagram MC Luka. Pia namba yangu ya simu unaweza chukua, unaweza niita kwa shughuli yoyote na pia Mungu atakubariki. Nambari ya simu ni ile ilikuwa inatuma messages 0723 707655. 0723 707655. Majina kamili, naitwa Lucas. Ukitaka kujua lingine, ingia kwa Mpesa, tuma kakitu, utaona yote. Sini sawa? Utaona yote. Now, watu wa Ingo, simbarikiwe sana. Mubarikiwe kabisa. Mkiniona mali yoyote, niiteni mninulie kuku. Mtajua apiteti yangu iko juu. Msiwe na shida. Pastor, asante for the great job you have done. Sasa mpigeni makofi pastor jamani.
Samefanya kazi nzuri. Yeah, you have done a great job na kukaa. Pastors wengi wako busy, wamalizagi shughuli. Lakini leo amekaa na sisi na amefanya kazi nzuri. Kwa heshima, karibu. Nimesahau, samahani. Tuko na watu wa media, wamefanya kazi nzuri, wapigie makofi, the photography and the videography. Tuko na DJ wetu, tumemuhijack leo, amefanya kazi nzuri. Sikuje. Njoo njoo tu tuone smile. Umebukiwa mabado? Bado mtoto, lakini jamani unaweza aenda. Asante. Band, Jimmy and the team. Band, asanteni sana. May God bless you. You have done a wonderful job. Pastor, karibu. Tusimame juu, tukaweze kuomba na kumaliza mkutano wetu. Kila mmoja ukaweze kubarikiwa. Tusimame juu, let us stand up as we close with the word of prayer. Baba wetu na Mungu wetu, tena katika jina kuu la Yesu Kristo, tunasema asante kwa sababu umekuwa mwaminifu kwetu. Tangu siku ipangwe, umekuwa Mungu ambaye umekuwa kwa kila mpango. Uimidugwe na upewe sifa kwa kila chamba ambalo umelitenda. Na wakati huu Bwana, wakati tumemaliza, tunachiachilia mikononi mwako. Nikiomba ya kwamba kila mmoja akitoka mahali hapo ukamfunike na damu ya Yesu Kristo, ukampatie safari njema wenye wanatumia fiumbo ambao vimetengenezwa na mikono ya mwanadamu, waweze kuwasunguka na damu ya Kristo Yesu, na uwalinde kila mmoja akifika salama. Sifa na shukrani zitarudi kwako. Asante kwa sababu ya kila mmoja, pia Lucy pamoja na Bwana Lucy, ambaye wamefanya siku ya leo imekuwa siku ya furaha kwetu na siku ambayo inaonekana ya kuwa imebarikiwa. Na wakabidhi mikononi mwako, ukawalinde, ukawahifadhi, ukaendelea kuwapigania kwa hali zote. Wacha mapenzi yako yakafanyike kwa kila mmoja wetu, kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Tuseme sote, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. May God bless you, may God bless you, may God bless you. Thank you. Asanteni.